point de vue mpango wa R13 haini ya hoa renzinda wa saror kamil za masiu na mrenge wa mdongo ili mtowezi fikra za hain. Wa hile jumba la RSM3 wa jamali fukao lumdungao ya radio ya RSM3 makatika udorlo na yanu haruma zinsi mbali na mbali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu risari wa swidi ula wakati kawaida ikawo si ukava mwejanda sinanyi haina usiku wa yahoa jaleo arangudu vosa raruha tavosata nukamil au hadisi wadzima Mungu ni mweze sangedi ngohi zilio baoni harima imabangwe ya shikomori yonzi pia. Rekade ya mila, rekade ya kulturi ya hemendeleo yonzi pia. Abange watu kufuma hadisi ya tosu kwa leo ya balia. Lezine kaudu rijuli somabanu engerendele hosoniho. Nganzo nrazi na zitendwa notundi na fikira harima ele koli ya komori ili yonzi jopanga yodi ngohi. Ilo dele zina la hema hadisi hatu usiku wa leo. Ngari hadisiyo deze problem za homsomo. Awange hema hadisi hatu ya usiku wa leo yanu. Ngawena masuala mfukare bas. Dayo rjubuli hema hadisi. Rijeri tanganye ni masuala ya hoa tukufu. Ika usikasina wa haina wakati. Haupara na vazima. Haushawiri ya na vazima. Hari masuala ziru hama dalino. Esuala ya mwandu wa tukufu. Ye mbaba mkomori. Hatekeleza. Ye wajibu ya mpasa. Harimo msomo wa hemana, jodi suala ya handani. Yeye mbaba mkomori, hatekeleze wajibu ya mpasa. Harimo msomo wa hemana. Suala ya vili, yeye mwana hafanya, harimweza husu msomo wa haa. Suala ya raru, ne hakika, yeye mwalimu mkomori, usomeso, mwalimu wa kweli. Suala ya ne, yeye mahakama ya komori, Yesa yakina ya ukahakika umsaadai komori wasaidi yao msomo ustahiki hawe mahakama raka jakina nizinungu yusu. Yesu alia tanu. Endo hui emru joka uritungulia emru ya lathimu ya tunde baki ne bebese ya unumaha. De mahakama de wizara ya homsomo hau de raisi wa hedawla hata babire wadilifu wa lathimu. Yesu alia randaru. Haina wakati nanji harimu exame. Nga mtsodi wazazila na atualia. Leda aluindi nibu jama akwezi. Suale ya fukare. Zabari wa msomo hawa na zioni. Utingure jaidi ngoni haina wakati wa jama hawa nyumeni. Yawede masuala fukare kao. Duya buwawe mahadisi ya hatu ya hosi kuwa leo. Abangengari mba watukufu. Ariparane ula wakati kosi parana haina wakati. Ari hadisi wazima shangu singa joshere himbabe masuala. Ngeri nge mnapozi, ngeri jiri dupara na kwezi. Yesu ala hada ni dukaya hakika mbaba mkomori. Hatekeleze za mlathimu harimwe mwana. Bada ya za mwana, ndaina mzazi, lathimu wa mtelekoli, lathimu wa mangalie, zenungoza pasa, wahifadhuwe suya ya hahe, wahifadhuwe ununuwa hahe, haina za lathimu, wa manzi harimwe lekoli, wa mdunge hamali, hamvuyu, hata ya waswidi. Sudi za parasa mbaba. Alafunga rijuzi sawa harimwale bangula hatula leo. Ye mbaba mkomori karendo wangalia, Hatekeleza zila wajibu za mdathimu harimwe mwana ya some. Hama dembaba mwana ya wadawu na nyinroji. Hau dembaba mwana ya wamjimrojine. Ikau hafanya hati mwana hawasudi. Iki mbaba hatekeleze za mpasa. Imu mwana hafanya. Hashukuri anizo mbaba ya fanya. Ili hatekeleze za mdathimu. Hau hadungu wa mwambayo. Maudunga rimlindawo ya jiajite. Yode suali ya vili. Suali ya raruha huiraji sambavi. Ya hakika, ula mfundi,
uhonranone mna shioni haina usiku. Ye mfundi. Haukaya gari hundao kaharmaze lekoli ngejo kiri mdoiri mrenge. Kaukaya wa ima nanya hatu lazima sume siharmwele koli inu. Na era hakaja kaja zoya inemne ukaye mroshinda ya bali wanazioni. Haungenea ilmu shia hapuza ila adabu ya mfundi husoni mwana zioni. Hau gene adabu, gene ilmu shaka tushinda ya wasudishia mesaji. Zuzu ntipezo nungu ya ladhimu, harima bangu hamadarinu litundwa, rezitunde nungu hamadaizo. Eka rezitundu lihunu kangizo, wasu ya hindi. Esu aliane ya ladhimu litunde usikuwa leo. E mahakama ya Komori, karambade mahakama ya Komori, e mahakama ya hatu, kadaula ya shikomori, rika ansi ukaya, edini ya hatu, edini ya kisidamu. Emarejei hatu, siurejei harimu, edini ya kisidamu. Awe mahakama uwa ndo urifanyidi ya wadidifu. Hoso ni mwela misaada he daula harima haina mbanongo ya riladhimu. Rekadu unono, rekadu msomo, rekade mendele yosoni. Harafu waliunga si harimu msomo. Ya mahakama ya Komori ya sayakina ya ukaya. O msaada ya Komori usedi yao harima wa msomo. Harima zere kolimba nabali, harima universite. Ya hakika, o msaada nda uwa savediruka. Wafasiri yao hindini, yani karin deri shitaki maungu. Harimwe mahakama ukayala lekoli fulani la dhimu yangalwa na mna fulani kejangaliwa. Ibidiba jiri utundi. E mahakama nguwaju haba ukayala karna hunda suala huzisa. Hawe mahakama nguwaju kahaba ukabu kweli mkana haki harimwe suala hiyo. Nabu yake mahakama wadu wanduori rejeza, wadu wanduori tunda hata batijiri mbamba andano wa hatu dasine daula. Au dasine dhuama na homsomo, au dasine waziri kawa hanikiwa zihabari za homsomo. Suali ya tanu. Endo bi mru jokori tsungulia emru ori tundia e bakia unu maha ne bepsi hata bajiri wadilif iken rahaf hata tijur dire jizu hanka do ya viti mbra jo shanga hauke nusu ala ya husu ya wizara ya homsomo hauke jala dhimu riyuzi shamana riyuzi sao ili unu mahari ke makini uke za jiri kazina ujiri tena hatu wana zioni watinzi hatoma hatu wana nyawa walu harimu wazenti nyiru waji, walu mijiminu waji, waka makini ukaya, ibakine bebise zikorije we namna ya ladhimu, haina mruhani kiwe haki ya ladhimu. Inusu ala ya ladhimu tena, riutunde tena, hauka ngazi tao roho, ngazi menya onrongo zinji. Isu ala ya randaru, mungoni mwezi mashakri zile mawa na zioni, dumdi wazo zile kawa duwa somao, khaswa duwa kati wa hexame, kwa utrompe wanazioni wenji, wanazioni wenji udepanseha, wanazioni wenji akili utawa, wanazioni wenji yukiri tili masurvei ya bahisha, yukiri hatualia, zira hatualia ziroha, izunga zijawa hasiba buzinshi. Mkonga romba udua, rizi hadisi madzima, harume mahadisi ya leo kasababu hindi yendeo hata mnashioni, eka hatualia, haji harume klas, hija mgudiwa zo zirekao, doya soma, gazijawa zabari. Suale ya fukare, haina wakati, bajamu hawa nyumeni, umustawa ani dailanivu ya wana zioni ngetikuwa da noreji hiringoni. Ya fundingu tueleza wana zioni hata wana zioni kwa tuelewa. Hau haweleza hata uinji wa hau guru habala wakawa kwa shindi wajirejeza wajitualiza. Zinga zijawu za bari hindi. Nguhundu baundi ya wana zioni haina wakatema haya hawa enje zao bada enda 6M, enda 5M, enda 4M, 3M, eni wakatia umba enda arma klasi ilanivu ya ngetikuwa da noreji yomu nguni mwe majundu ikawo duandu wa shinda waya vembea ukangajirio. Watukufu, ambosiri sarimone sani, mbabila na mna raju hanza, ima hadisi hatu leo ya kai, zila ntsananza, ya bidiri zivirili harimwe mahadisi ya homsomo usikuwa leo. Abonge, ngadushwe darange mnavumzi shangari mnikao nizende mero telefonika udo mjuri para, hau hadisi wadzima usikuwa leo romu njezo fikira, romu zisoma suala, hata relewane za ladhimu, ribeheze wasuya, risedilane, hamme hamshe, hari masuala hamadalinu na bahati hamadalinu. Nampari harimwe 04-91-96-17-16. Haupari harimwe nambari ea vidinu 04-91-46-05-63. Hau ekanga wen internet urumie Skype. Upare harimwe Skype ujunjia radio.fr. Yaudi mawasulia no mararuika uduri ya rumiawa. Eka miapare mwalinya sisiri hasani gharimu bizepaza tekniki ujofanya haina tartibu yonsipia. Eka mdunguze kondisiwe kawodo ya rinikazinu rimambia nizo. Eka mdu hapara iradio na sisi hambwa niye volume. Heri bukongu dueshie karim rongoza. Bange dingu uritabisha. Wananyasi kawodo waparao. Wakateli nyika sere. Nwarisami hauke hotsubenza shamkini walana nyuhu waparao enji. Halafe telefoni kake kirienjia.
haina maana si ujo para dakika sano eka hapa za dakika sano izuri hadisi gujojo kupe ya sasa zifikire za baki ya jia pari wakati wa saa tena idiri nike bahati ya wananya si o wa saa tena abangi watukufu nga tunenda harimu mna vumzi wa dakika engerdi rejiane hau rajisa na ulindi ya zifikira za hanyu wa shukran. Watukufu amboseyo kati uno ardi regiana bala valuka odora kazana abange ardi regiana harimu azi habari za msomo hamade namne kaudura munisani rangu dehandani abange watukufu amboseyo rimonesani ze numero telefone sa rezitoa ardi ritoa le jelezwe kaudura lione salon sipia abange ardi regiani hakado ya vilitena ardi ri hadisi zila pwenka odora zi hadisi van hola ema suale kaudura uzisa hola zenogozo nsipia kaudura zifanya abongere sarimone sani sha izorjo fanya basa harimo le jundu weka odora lifanya riparisa harimo na nyasi ka odo anziha hosoni mwisu ala lezima shakili zire mawo msumo wa kumori ngasina mwana nyasi ka wa anziha artikli tainu ya anziha harimo albalaji omwezi wa fevrier 2013 e titri hambukaya un autre regard sur la crise de l'école yule titri kaudu ya nzia. Abunge nga rjufa nya tartib. Rihadisi sinae, rimtsahu mbabani kaudu ya liwe makatianu. Rihadisi mbabi sinae, hoso ni mwale sualalinu. Ika mwani nyasi yoparwa, li mwani nyasi Abdusalam. Mwani nyasi Abdusalam, alo? Oui, alo. Salamu alaikum. Kum salamu rahmatullahi barakatuh. Barza masi ukwezi. Salamu alhamdulillah. Habunga wa mnononro. Ewa alhamdulillah ya. Ewa. Ewa makatianu nga wanda huvi kwezi? Paris ambani Paris. Marhaba kwezi. Wananya si Abdusalam ya Musee makatianunga si harimwale jumba la RSM13 ngari hadisi mbavye za husu ze mashakili kaulo ziremao msumo wa Komori. Hola harimwaze lekoli ujewa sudie dhamana, ujema dhamana wa hedaula, uje harimwaze mahakama, uje wanruikao e wizara ya homsomo, wanruikao dualadhimu wa berlie mna shioni hata ya kemru olela daula.